السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mpenzi mtazamaji wa Elim TV, ina furaha isiyo na kifani ile kwani leo ina Sheikh wangu katika kipindi cha mjue Sheikh wako. Yani know your Sheikh. Na Sheikh ni mtu ambaye nimemtazama, nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwake, nimeona video zake, nimefurahia visa vyake. Lakini leo ina furaha. Yani wanasema, wazungu wanasema I'm getting the butter from the duck. Yani tuko naye hapa na wewe pia. Jihisi kama tuko naye hapa sababu nauliza maswali ambaye pia wewe ungependa kuyajua. Kwani Sheikh alizaliwa wapi? Alilelewa wapi? Nini ilimfanya kuwa Sheikh? Alisomea wapi? Labda asipo wakati yeye si Sheikh nyumbani, yeye ni nani? Karibu. Sheikh, salamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Labda tukwanza cha kwanza, labda tuanze na jina lako. Ni Hassan Ahmed ama ni Ahmed Hassan? Mashallah, jina langu ni Hassan Ahmed. Hassan Ahmed. Japo mzee ana baraka sana, watu wengi huniita Ahmed Hassan. Kama mimi naitwa Hassan Hamza, lakini watu wengi wananiita Hamza Hassan. Mashallah. Kwa hivyo nafikiria hiyo neema za wazee, Allah warehemu. Amin, amin. Sheikh, ni jambo gani ambalo watu hawaku, labda wewe watu hawajui wewe unalifanya ama watu wakufahamu nalo, labda wakati wewe venye nimemueleza mtazamaji pale nyumbani, wakati wewe sio Sheikh, wakati wewe uko katika mimbar pale, wakati hautoi darsa pale nyumbani, wewe ni nani? Labda wengine, labda unaweza kuwa ni mpishi, labda ni mcheshi, labda wallahi mimi nyumbani ni mzazi kama baba. Naam. Lakini pia ni mkulima. Napenda kulea ndege, lea mbuzi. Naam. Kama hivyo. Lakini pia mara nyingine, kwa sababu najieka kila sehemu kwa ajili ya kuwa karibu na vijana tunawafanyia dawa. Mashallah. Mara nyingine pia wa mvuvi na kuwa baharini pamoja na vijana ili wanione kuwa si malaika. Mashallah. Ni kiumbe kama wao. Mashallah. Kwa hivyo waweze kuiga na kuyachukulia uzito yale nitakawaambia. Mashallah, Sheikh, umetoa nukta muhimu hapo, umesema si malaika. Ndiyo. Kwa hivyo wewe umezaliwa, umelelewa, umezaliwa wapi, umelelewa wapi? Ndiyo. Mimi wazazi hasa ni kutoka Lamu, kisiwa kimoja kinaitwa Kiwayu. Lakini walikuwa wakiishi Malindi, nikazaliwa hapo. Kusa baadaye wakati wa kusoma nikasoma Ngomeni. Naam. Ngomeni ni kijiji katika vijiji vya Malindi. Mashaallah. Na umbali wa kama kilomita 30 hivi au 25. Sasa nimesomea hapo primary na madrasa. Alafu baada ya hapo nikajiunga na masomo ya thanawi. Naam. Mahadi Kisauni Mombasa. Hivyo ndio. Labda Sheikh, pale nyumbani Malindi, ukikulia ukiwa kijana mdogo, maisha yalikuwa vipi? Ilikuwa ni maisha wale wazungu wanaita silver spoon, yani kile kitu unataka kipo, ama ilikuwa ni maisha yepi? Wallahi Malindi sikuishi udogoni sana. Mm-hmm. Kwa sababu tulipata mtihani, mimi nikipata fahamu mama hayuko na mzazi. Mm-hmm. Mama karudi kwao Lamu mimi nikiwa mdogo. Na yeye nikiwa mchanga, alafu mzee akanifuata akiwa ameoa bibi mwingine. Kwa hivyo maisha yangu yakawa, kwa kweli yalikuwa na mtihani. Kwanza sijaishi na mama, kwa sijalelewa na mama, nimelelewa na stepmother, yani naita mama kambo. Naam. Sasa yalikuwa ni maisha ni yana huzuni ya kumtamani mamangu sana, na kwa bahati mbaya mama alikuwa mgonjwa kuanzia baada ya kujifungua mimi. Hiyo miaka yote akawa anaugua, na kulikuwa kuna matatizo fulani kiasi sikuruhusika kwenda kumuona mama udogoni. Sasa alikuwa ni maisha yenye sehemu ya kusononeka kidogo, lakini pia ilikuwa ni changamoto za kunifanya nisome kwa bidii, kwa sababu Allah alinielekeza kwamba nikisoma haraka ndio nitapata nafasi ya kuweza yani kumuona mama na kumtunza mamangu. Sasa ikawa juhudi yangu katika kusoma ni ya
mwisho kabisa, hata baadhi ya madarasa nilikuwa nikirukishwa. Alhamdulillah. Lakini hapakuwa na raha ya kimaisha, ilikuwa ni maisha yale ya lazima ujikakamue na kujikaza ndio malengo yako yafikie. Lakini alhamdulillah, kwa neema yake na taufiki yake Allah, nikasoma vizuri, nilikuwa mzuri katika kusoma. Nadhani hata kuanzia ibtidai shahada zangu mumtaz. Mashaallah. Leo labda uliweza kukunana na mama tena kwa pamoja naye? Nilikuwa na mama nilipomaliza thanawi. Kule kumaliza tu nikatafuta kibarua na nikakimbia kwenda kumfuata mama. Kwa kweli mama alikuwa bado ule ugonjwa ako nao kwa miaka 15. Na nikaja naye Malindi na ikabidi ni mtibu mama, akafanyiwa operation kubwa Mombasa na nini. Basi paka leo tuishi na mamangu alhamdulillah. Mashaallah. Sheikh, ukikumbuka nafikiri na hata vile unaongea ina ile huzuni, na ukifikiria ule kijana ambaye ulikuwa, ule mtoto ambaye ulikuwa, ukiangalia saa hii, wanasema kwa lugha ya Kiingereza looking back. Yaani ukiangalia nyuma, labda wewe ungefikiri siku moja kuna mtoto ambaye anakuangalia, kuna kijana ambaye labda kuna matumaini, kuna vision, kuna hopes, siku moja anataka kuwa kitu kikubwa, anataka kuwa mtu ambaye anaweza simama kwa mimbar hata kama si hela na nini. Labda siku moja ungefikiria unaweza kufika mahali umefika leo? Alhamdulillah, wallahi mimi kuanzia udogo nilipenda sana dini. Mashaallah. Na nilitamani, kwa sababu nikiamka mababu zangu wa pande zote mbili walikuwa kijulikana ndio walimu katika miji ile walikuwa kiishi, pande wa baba na mama. Sasa babu yangu pande wa mama kiitwa Mwalim Shali, kwa ni mwalimu wa kijijini. Na upande wa baba pia mzee bwana Fai pia alikuwa ni mtu, japo ni zile elimu za chini za zamani, lakini ndio alikuwa viongozi wa mji wa kijiji chao. Sasa hii fikra kama iliniingia kutamani kuwa na mimi msomi wa dini kuanzia mdogo. Maana yake nakumbuka nilikuwa nikikimbia shule mimi ikifika saa 5:30. Nikihepa shule nikienda kuwahi adhani ile. Na hapo niko darasa la 4 la 5. Waenda kuadhini wewe? Ile adhani ya kwanza ya saa 6 ile niwe nishaoga na nini niwahi mimi kuadhini. Na hata nakumbuka mimi darasa la 7 nimeanza kupanda mimbari kiwa na miaka 12. Unatoa hutuba? 13. Labda unaweza ukaikumbuka hutuba yako ya kwanza? Kidogo. Fanya wema kama Allah aliyokufanyia wewe wema. Ilikuwa hutuba yangu ya kwanza nadhani. Mashaallah. Na sijisahau mpaka ile mifano ilikuwa. Mpaka mifano ambayo ulikuwa unaitoa. Naam. Lakini pia baada ya kumaliza pale, kwa kusema kweli pia ni msukumo wa mwalimu tulokuwa naye. Labda kabla tukuje hapo kwa mwalimu. Hiyo hutuba wewe uko darasa la 7. Hiyo ni miaka kama ngapi? 13 ama 13 hivi. 12 hapo. 12 13. Unasimama mbele ya watu wazima, labda babako wako pale, wazee wako wako pale. Unajihisi vipi ukiwaongelesha? Kwanza unasikia unaogopa, uko na hofu, alafu pia ukiangalia macho hivi unakutana na macho na babako, unajihisi vipi? Kwanza lazima unakuwa na uoga ile hofu. Lakini japo tuashukuru pale madrasa tulipokuwa tukisoma kitu madrasa tusafa. Yule mwalimu wetu alikuwa ni mtu, kusema kweli alikuwa ni mlezi. Na ni mtu alikuwa akiona mbali katika walimu, kusema kweli, ambao ni mfano kwa sasa. Na kila mara namkumbuka na kumwombea dua Allah amrehemu, amweke sehemu nzuri katika janna. Kwa sababu alitulea sisi, ukianza tu darasa faslu thani kwenda thalith, muhula wa pili, na siku mbili ambazo mwazitumia siku ya Jumamosi na Jumapili. Baada ya magharibi hakuna masomo, kwa sababu hizo siku mnasoma half day mpaka saa 7. Alafu jioni magharibi nakuwa mna siku ya kwanza mna mnakasha kama debate hivi. Lengo ni kufundisha kuongea lugha ya Kiarabu.
nachagua mada yote ile mnafanya nikash mjadala ule ili muweze kuzoea lugha ya Kiarabu. Kwanza ya faslu thani tudai tukianza hiyo. Lakini siku ya pili kuna khitaba. Mm-hmm. Khitaba ni kuanzia faslu rabi. Mm-hmm. Mnafundishwa unachukua ile ile hadithi unaieleza na maana yake na ulichofaidika nacho dakika 3 5. Mashaallah. Mnafundishwa hizo. Sasa hii ilitusaidia maana kile kuzoea zile nyuso za wanafunzi pale. Mm-hmm. Mara na walimu. Mm-hmm. Mwisho msikitini. Mm-hmm. Na kabla ya hutba inakuwa kila wiki kuna wanafunzi, kila siku kuna mwanafunzi katika wale anaowaona kidogo wako vizuri. Mm-hmm. Wanapewa dakika 5 mpaka 10 baada ya magharib wanatoa kalima. Naam. Sasa ukizoea unapelekwa msikiti mwingine hivi. Sasa hiyo ndio ilituwezesha, yani kama alikuwa anatupeleka polepole. Mm-hmm. Kiasi paka ukisimama kwenye mimbari. Mm-hmm. Kidogo una uzoefu japo sio wote wale unaoona waona. Lakini kuna baadhi ushawazoea katika ule mtaa wako kwenye msikiti wako. Hiyo inasaidia ile kubabaika na. Mm. Mm, lakini ilikuwa lazima kwa kuwa ni mwanzo uwe na ile hali ya hofu na uoga kama hivyo. Kwa hivyo huyu mwalimu wako alikuwa kati ya wale watu ambao umekuwa na influence kubwa katika maisha yako. Bila shaka Allah mrehemu rahimahullah rahmatan wasiha. Ni katika naweza kusema mafanikio yangu. Yeye ni sehemu kubwa katika mafanikio. Mm-hmm. Baada ya wazazi. Mm-hmm. Yeye ni mzazi tena. Yeye amebeba upande wa roho. Mm-hmm. Wale kama amebeba upande wa mwili. Naam. Yeye ameweza kufanikisha kwa roho yangu. Kwa hivyo nampa kipaumbele vile vile katika maisha yangu yote namkumbuka. Na ni jambo ambalo sitolisahau. Na kama kuna nafasi lao Allah atakadiria kwamba chukua nafasi uende janna na nani utapenda, basi yeye ni katika wazazi ambao nitakuwa ni mstari wa mbele ku. Mashaallah. Allah atuwafikie sote tuipate jannatul firdaus. Labda Sheikh, kwa manufaa ambaye ya watu ambao wanatazama mwalimu na mzazi, sijui kama yeye mwalimu na mzazi wako ambaye ni labda baba ama mama wakati ule walikuwa labda na umoja kati ya wewe usome na saa hii, kuna umuhimu gani ya mwalimu na mzazi kuwa na umoja kwa manufaa ya mtoto? Naam, kwa kweli njia moja ya kufanikisha ni mahusiano mazuri ya mwalimu na mzazi. Na nakumbuka mimi mzazi wangu alikuwa kwanza kile kipindi alikuwa na nafasi kwanza ya kunipeleka vile anavyotaka kwa sababu siko na mama. Wajua mara nyingine mama anakuwa mtetezi, anakuhurumia, anaficha baadhi ya makosa yako. Lakini hiyo fursa sikuipata. Kama ni kosa liko wazi alifichiki, maana yake hakuna kufichia. Naam. Pale udogoni ulikokiona ni maisha mazito sana, magumu, maisha ya ukatili, lakini alhamdulillah. Ni dhahiri kwamba fitna ndio inaoleta mafanikio. Bila mtihani huwezi kufaulu. Lakini pia alikuwa karibu sana na mwalimu mzee. Mm-hmm. Kiasi akimwambia jambo fulani, mimi nakumbuka tunapo kijijini kwetu pale Ngomeni ni baharini. Mm-hmm. Lakini mimi nilikuwa ndiye mtu wa mwisho kujua kuogelea, na kwa sababu mwalimu alikuwa mashallah alikuwa kama nilivyosema anaona mbali. Mm-hmm. Alimwambia huyu sitaki mimi ashiriki sana kule baharini. Naona akili yake ni mzuri. Akiingia kule aweza kufaidika siku moja akavua samaki akapata pesa, na alivomshapu ni rahisi kutumbukia kule. Kwa hivyo nataka ukazane huyu asiende kuvua baharini kabisa. Sasa na mzee naye akatoa oda mpaka wale makapteni kule baharini. Anayeniona anichape tu. Hata kama yeye hayuko. Gakobekewa kama ile wanasema kafyu. Kafyu ile. Nimekuwa mimi ni mtoto wa wazazi wote pale baharini. Kwa hivyo hilo linaonekana kwamba kulikuwa na ushirikiano mzuri sana baina ya mwalimu na mzazi. Sheikh, watu wengi sana katika mjtamaa wetu, watoto wengi, vijana wengi, azimio lake ni kuwa siku moja atakuwa daktari, atakuwa pilot, atakuwa driver, ama atakuwa kazi kubwa. Mm. Atakuwa president. Mm. Atakuwa lawyer. Ndiyo. Lakini asipopata marks ambaye anataka, ndio anaenda madrasa, anakuwa sheikh. Wewe kutoka utotoni azimio yako ilikuwa kuwa sheikh? Mimi kuanzia utotoni nilikuwa sifikiri kingine ila sheikh.
kwa sababu nilikuwa napenda kusema kweli kazi ya kusomesha. Nakumbuka nilipokuwa mdogo nafahamu hivi, nilikuwa saa nyingine nikichukua ile kikoto nikianza kupiga kisomesha zile pila za nyumba ziko pale nazisomesha alafu zikikosea nazichapa na ikikosea unajuaje imekosea na yani mara mbili nikizungumza naona imepatia, mara ya tatu nikirudia naona imekosea unaichapa yani inaleta ile hisia mimi ni cha kuwa mwalimu na nini. Mashallah, hiyo ndio ilikuwa mawazo kwa kweli. Ilikuwa akili yangu iko sana upande wa dini hasa kwa mwalimu, na nilipata motisha baadaye, sio kama nitakuwa nimetanguliza, nilipoenda sana kwa sababu hata darasa la saba mimi sikumaliza vizuri. Baada kulipia mtihani, ilikuwa ndio mwaka wa kwanza thanawi imeanza kule secondary ya madrasa Kisauni. Sasa naona nipoteze mwaka, ikabidi kisha kulipia mtihani nikaenda thanawi kule, nikawa najisomea mwenyewe shule mpaka siku ya mtihani. Siku ile watu wafanya rehearsal ndo nikarudi shule, nikafanya rehearsal, nikafanya mti. Ili kule nisipunguze mwaka, ile hamu yangu iliyokuwa ya. Sasa, Sheikh, vijana wengine wakiwa wanacheza, na pia ni manufaa watoto wengine wanaangalia saa hii, unataka kuwa Sheikh, watoto wengine wakienda kucheza mpira, wakienda kucheza michezo, wewe huko unaenda kucheza? Hapana, nilikuwa nacheza, nilikuwa nacheza mpira vizuri, na nilikuwa na mwili mdogo, mwembamba sana. Nilikuwa na mbio sana, kwa hivyo namba 11 hiyo au namba hizi za nyuma namba 7 na 3 na 2 na 3 na 2 huko ilikuwa mkali, lakini pia tulikuwa tuna limit kwa sababu kwetu ilikuwa lazima magharibi mnakorudi madrasa. Sasa mnacheza, lakini huku ukilinda ule wakati wa madrasa. Kwa hivyo kucheza si vibaya. Lakini ndio mtu akuwe na balance kabisa. Mchezo ni sehemu katika kumkuza mwanadamu. Na kwa kuwa mchezo una kwa watoto una thamani kubwa, ndio utakuta Yakuba alayhisalamu alikuwa anahamu sana na kumlinda Yusuf. Lakini walipomwambia wale watoto wake, muache tukacheze naye, tukarukeruka huko, tukachunge, alipotajiwa mchezo aliwaruhusu. Kwa kuwa nabii yule alijua kuna dharura mtoto acheze. Na ni muhimu. Hiyo ni point nzuri, Sheikh. Unasema kuna dharura mtoto afanye nini? Na acheze, acheze. Baadhi ya madrasa utakuta wataamua watu hata sehemu ya kucheza watoto hakuna. Na baadhi ya walimu pia sema sitaki mchezo hapa. Sasa wewe na Yakobu nani msomi zaidi? Kwa hivyo ni haki mtoto acheze, kwani kule kucheza ni sehemu moja pia ya kukuza zile akili za mtoto, mwili wake. Na pia pale unaipata bidii ya mtoto pia inatengezeka katika mchezo. Sheikh, umetuambia sasa ukaenda umefanya darasa la saba thanawi. Sasa tuingie thanawi sasa. Thanawi, maisha ya thanawi ilikuwaje pale umesoma Kisauni? Ndiyo, ilikuwa maisha ni ya Kisauni. Zamani tuliposoma sisi ilikuwa ndio mwanzo. Mimi ni wanafunzi wa kwanza. Ni grupu ya pili ile katika Fauju Thani. Katika kutaharaji pale Kisauni. Ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni maisha magumu sana. Nakumbuka tukisoma Ramadhan tulivozoea nyumbani, na ile Ramadhani ya kwanza kunipata kule. Ilikuwa ni mtihani mkubwa. Jioni mnapewa chai ya rangi ile, nakumbuka, na mahamri matatu. Alafu paka daku mnakula sima na maharage. Sasa kitu ambacho tumezoea Ramadhani nyumbani, mapochopocho. Sasa ilikuwa ni mtihani, na kwangu ilikuwa si rahisi kusoma pia. Ila ni hiyo taufiki ya Allah na uliulekeza moyo wangu, manake nilisoma katika dhurufu saba, hali ngumu. Mimi nakumbuka nikitoka kule Ngomeni na pewa tiketi nishakato ya basi. Na wenzangu tukifika kule inakuwa jioni, pengine karibu saa moja. Wenzangu wanaenda paka stendi, wanaingia town, wanachukua matatu, wanaenda Kisauni. Mimi sina shilingi hata 5 ya kwenda kupanda matatu. Nashuka sehemu Vyokei, wakati huo msitu. Napiga mguu, nikifika siku ile day 1 nalala na njaa. Manake ukifika dining ishafungwa, hakuna sema tu
wapishi washaenda. Sasa wewe waenda wajua leo mimi ndo naanza. Kinyume cha watu labda baada ya mwezi ndo pocket money itaisha. Lakini wewe huna hata ile ya kuanzia. Kwa hivyo alikuwa ni maisha ya kujitolea sana. Lakini alhamdulillah pia yalinijenga hivyo hivyo. Na kumbuka nilipata tatizo pia za ulcers hizi. Siwezi kula maharage nini. Sasa nikifulia wenzangu nguo. Ndio nikipata pesa nikinunua maziwa pale. Yakinisaidia ikiwa kama chakula changu. Soka unakula ugali. Unakulia wanafunzi wengine. Wengine upate kitu. Ndio upate. Upate pesa ambayo ukinunua maziwa. Ndio pengine ukule na ugali na maziwa. Vitu kama hivyo. Haya kuwa maisha rahisi lakini alhamdulillah. Malengo yakiwa mazuri nia. Basi Allah tabarak wa ta'ala waladhina jahadu fina lanahdiyanna msubala. Ukitoa bidii Allah atakufikisha kwenye lango lako. Na hasa vile ilikuwa hamu yangu yote mimi. Nisome niweze kwenda kumshulikia mamangu. Hiyo ndio ilikuwa. Yani kubwa ilo. Na kweli nakumbuka nikimaliza kusoma tu. Nipata kazi miezi mitatu. Nikaomba loni pale. Kawaeleza lile tatizo langu. Ya basi wale wakanihurumia, wakanipa pesa. Mimi nazaliwa peke yangu. Mama baada kumleta kufanyiwa uchunguzi lazima afanye operation kubwa. Mimi ni mtoto wa kiume nitamhudumia vipi? Ikabidi niwe na fikra sasa nioe nipate mtu ambaye ataweza kushughulikia mama. Kwa hivyo sikuchukua muda. Baada kuingia kazini haikufika miezi 4 hivi nikaoa na baada ya wiki 2 ikawa honeymoon yetu ni kumtibu mama. Alhamdulillah. Tukaenda tukamtibu alhamdulillah. Mpaka leo niko na mama. Kwa hivyo hilo lilinifanya niwe na bidii zaidi nisome pamoja na zile shida nilikuwa sizioni kwa yale malengo ambayo yako son. Sheikh mimi na maswali mengi na kwa kutokana na hiyo na maswali mengine haukusikia haukujisikia ku give up au kujisikia kukata tamaa. Lakini sana ningependa unieleze wakati umesoma, umepanda, umechukua hiyo loan, hujamuona mama muda mrefu, wakati huo hakuna simu. Wakati utampigia simu mwambie mama unaendeleaje? Wakati ulitoka ukaenda ukampata, ukamuona mama mara ya kwanza, umekuwa mtu mzima, umekuwa kijana barobaro, umekuja. Hiyo mama alipokuona, ulipomuona, alikuwa labda tabasamu ama sura yake ilikuwa vipi? Ngojaribu kutueleza shehe. Wallahi hicho ni kipindi kigumu. Hata sasa hivi ukikieleza kinakupa huzuni zaidi. Manake ni ile furaha ya sijui kuna ile furaha sana nyingine ya machozi ya machozi ndio ilikuweko. Na maskini mama alivyokuwa hata nakumbuka ametoka theater, unajua mtu akiingizwa theater au akizungumzishwa zamani ilikuwa ni ile alazo yapotezwe fahamu alafu. Sasa pale wakimuuliza maswali. Sasa ametoka theater ameanza kupata fahamu, kumbuka ni mnasaidiana na yule nasi tumebeba ile twasukuma ile kitani twapeleka kwa ward. Ameanza kupata fahamu arudia yale maneno aliyasema kule akiwa theater anapoteza fahamu. Asema mimi namtesa mwanangu mdogo ninamsumbua. Sasa kwa roho yake anaona anakusumbua. Na wewe maisha yako yote umegangana ndio. Sasa hayo maneno wallahi yalinipa moyo sana kumuona yeye ndiye aumia, yeye ndiye mgonjwa yuko kwenye kutibiwa yeye na yeye bado anifikiria mimi na nateseka. Nateseka. Kwa hivyo ilikuwa ni hali nzito lakini ilikuwa ni ya furaha kwangu kwa sababu naona ile malengo yangu yametimia. Kwa hivyo Sheikh unatuambia sisi kama vijana na mtu yote ambaye anakutizama kama una malengo ndiko ni malengo ambayo ni mazuri. Ndio. Hakuna jambo ambalo linaweza kukushtua hata iko ni. Wajua kitu kikubwa katika maisha ni makusudio yako, malengo yako. Na ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotulekeza innamal a'malu binniyati. Matendo yetu yanazingatiwa nia. Na dharura kwa kila anayesikiliza atengeneze nia yake. Ukitengeneza ndani yako, Mwenyezi Mungu atakutengenezea nje yako. Sasa madamu wewe una nia na nia yako ni jambo zuri, basi hakuna lingine linastahili liwe kikwazo katika maisha au haliwezekani. Mimi huwa siwezi kuzungumza bila kutoa kisa kimoja.
Mimi huambia vijana sisi lazima usirudi nyuma katika malengo yako. Vijana hao toka na nia nzuri kwenda mashule au chuo. Alafu kule akapambana na wakorofi wakambadilisha. Sasa kule nikutojielewa wewe, kila leo atakana ufanye tajdid. Urenew ile nia yako katika. Na kwa mfano kwamba mtu harudi nyuma ashawishiki katika kuacha mazuri yake. Kuna kijana alikuwa akivukisha watu kazi yake kama vile Likoni. Feri pale anavukisha na kijiboti chake kutoka ngambo hii kwenda ngambo nyingine. Kuna mzee siku moja alipanda ile boti yake, alipofika mwisho kule anamlipa pesa. Kambona wewe mfanana na mtu fulani? Akamwambia babangu, naona hizi sura, mashallah. Yuko wapi babako? Akamwambia babangu alifariki. Lini? Alipata ajali hapa, boti yake ilipinduka akafa. Akamwambia sina babu yako pia alifariki hapa? Sema ndio, pia kazi yake ilikuwa ni hiyo na alikufia hapa. Akamwambia ah, basi mwanangu, baba amekufia hapa na wewe ufanya kazi hii uogopi? Akamuuliza mzee, kwani wewe wazazi wako wako wapi baba? Sema amefariki. Alifariki wapi? Nyumbani. Wapi? Kitandani. Na wewe waishi wapi? Sema nyumbani. Walala wapi? Kitandani. Waogopi? Kwa hivyo mwanadamu au muumini hasa katika hataki atoke, hatakikane atoke kwenye lengo kwa sababu ya shida, madhiki au ushawishi wa mtu. Muumini lazima awe na msimamo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, awe na stand katika maisha yake. Sheikh, mashallah, na hiyo kisa tutarudi nyuma utueleze upisa ulitoa wapi na nini. Lakini umemaliza shule, umeenda umechukua, umepata kibarua kidogo, umechukua loan, umeenda umemchukua mama, umeanza kufunza. Ndiyo. Ulikuwa vipi Sheikh Hassan Ahmed ambaye tunamjua leo? Walai ilikuwa mwalimu wa kawaida. Ni mwalimu wa kawaida ambaye alikuwa karibu sana katika taalimu yangu na vijana mimi mtaani. Wale tunaosoma nao. Kuna kipindi baada lisha nakaa nao. Alhamdulillah leo kuna vijana wengi mashallah wamekuwa marafiki sana sahihi uzeni. Kwa sababu wasema mimi ndiko ni sababu ya kuwa. Sikuwa ni yule mwalimu wa kujitenga na watu au kujiona niko sehemu ya juu. Nikikaa na wale vijana mtaani, basi mwisho napata huyu hajui kusoma Qur'ani, nawaambia angalia time yako ukitoka kazini. Paka tukabadilisha, kuna grupu ya vijana wanaofanya kazi na wasomesha na halaka ya Qur'ani, tukaja hivyo hivyo, ambao saa hizi ni wasaidizi wakubwa katika dawa yangu. Na hawa sikuwasomesha udogoni, ni ule urafiki nilokuwa nao nje baada ya shule zangu. Kwa hivyo nilikuwa mtu wa kawaida sana. Naam. Sheikh, lakini sasa wewe si mtu wa kawaida. Kwa nini Sheikh? Afrika kwa vipi sasa? Kwanza ukasafiri, umesafiri kwanza, umeenda kama nchi ngapi? Sio nyingi sana, kawaida tu nchi za East Africa hapa, na mfano Sudan nimeenda. Ethiopia kidogo nimekaa kwa japo siku kwa masaa siku moja mbili hivi. Lakini ni safari za kukariri sana za kidawa. Mara nyingi mimi ni msafiri. Nchi gani kati ya zile ambazo umetembelea umependa sana, labda ukienda huko wanaita hospitality wazungu, labda umekaribishwa vizuri, umejihisi nyumbani? Walai Sudan ilikuwa ni nchi ambayo niliipenda sana kulingana na ule muamala wao. Unajihisi kama uko nyumbani tu, na ukarimu wao na watu wako tayari kukusaidia kama ni upande wa taalimu, upande wa chochote. Hata ukiingia fano library vile utakuta vile wanavyokupa ile huduma. Na lakini pia huku East Africa, nchi ambao Allah awajaze khair ndugu zetu wa Tanzania, mimi nimekuwa kama nyumbani kusema kweli. Kwa sababu ya ule karibu tabia zao na zangu zimekuwa karibu kujishusha kwao. Mtu anakuwa na mabiashara yake na nini, lakini ukienda kwa da'wa mnakuwa kama maduati nyote wawili. Sio sehemu nyingine waweza kwenda, kuna labda duati wenzako peke yako ndio, lakini lao unaona watu wana umuhimu wa ile unalolifanya.
Na hakuna kitu kizuri kama unafanya kitu au ni watu wanakitambua na kukitathmini. Kwa hivyo ni nchi ambayo na ndio napenda sana kwenda kwa dawa Tanzania. Tanzania. Mashaallah. Tanzania labda ambao wanatazama na kabisa. Watajifakhiri sana. Allah awahifadhi, awabarikie katika kheri. Sheikh, ukaanza vipi labda kuanza kuitwa katika hizo kongamano kubwa? Labda ya kwanza ambayo uliongelesha kuna watu wakubwa, watu wengi mko wapi na Mimi walai nilikuwa mwalimu, subhanallah, ile kupenda kusoma ilikuwa ni ile dhurufu za maisha, hali ya maisha hainiruhusu kuendelea. Lakini baada ya miaka 9 kuwa mwalimu nafundisha, kulitokea kongamano moja au semina moja ilifanyika pale Sheikh Khalifa, ambayo ilikuwa isimamiwa na muasasa moja kitu Al-Muntada, fikiri 95 au 96 mwanzoni. Ilikuwa ni kongamano la watu waliomaliza vyuo vikuu nje upande wa dini, mashehe kutoka walosoma Sudani, Masri, Saudia, wali Libya, walifanya kongamano la mashehe wengi pale. Allah amrehemu katika mashehe ambao ni mentor wangu, naweza kusema Sheikh Muhammad Sharif, Allah amweke pema na ikunjue kaburi yake. Amin. Yeye alikuwa ni mushrif kama msimamizi wa wale maduati kutoka Saudi Arabia ambao wanalipa wanafanya kazi ya dawa. Wakati huo tunasomesha pamoja madrasa moja na yeye, madrasa Tauhid. Akaniita akaniambia kuna kongamano, na hili kongamano ni la watu jamiiin ambao kwamba wamepata degree kuendelea moja, mbili, tatu. Lakini ninavyokuona unaweza kushiriki, nataka ukafaidike. Kama Sheikh, sasa mimi sina shahada ya jamia, nitakubalika vipi? Anambia mimi nitakupa taskia yangu. Na kweli alinipa taskia, na mpaka leo nimeifanyia lamination hiyo, sitaki iharibike ili kila mara nimkumbuke. Na Allah ajalie maisha yake yawe ni hasanati katika mizani yake yote inshallah. Nilipokwenda kule nikachukuliwa, kusema kweli ikawa ndio kika ndio hudhuri yangu, kuhudhuria kwangu mara kwanza kwenye kongamano kubwa la wasomi kama hilo. Alhamdulillah tulisoma wiki mbili, kukawa na mitihani ile ya darasani. Basi kwa bahati nzuri nilitoka namba 2 pale. Kulikuwa na kina Sheikh Said Waweru kama mjua, ndio alikuwa kwenye hiyo shirika la Muntada, kina Sheikh Abu Hamza. Na kulikuwa na musabaka wa khitaba, mambo ya khutba, khataba. Mimi nikashika namba 1 kusema kweli. Mashaallah. Nikapata zawadi kama wa kwanza. Sasa hiyo ndio ikazidi kunipa moyo sasa. Kumbe yule Sheikh alikuwa anataka kunizidisha ile hamu nitamani kusoma. Siku ile hafla nikipewa zawadi, kukawa mwaka huu ndio imefunguliwa kuliyatu dirasati al-Islamia. Kisauni kule. Masomo ya jamia. Yule mudiri alikuweko Sheikh Siraj Rahman, rahimahullah. Wote Mungu awarehemu, alikuwa mwalimu rafiki yangu, kijana wake. Basi pale pale akaniita. Akanambia mimi sina zawadi ya kukupa, lakini nakuandikia hii barua. Kesho naenda ukajisajili bila hata ya mukabala. Ujiunge na kulia. Mbona wewe hujakuja? Ambia mimi kwanza hata sina habari kama kuna kulia imefunguliwa na nini. Alafu pia sina pesa ya kulipa. Asema wewe nenda ina barua, kesho utanipata huko utachukuliwa. Mashaallah. Basi ikawa ndio kujiunga na masomo ya jamia. Na alhamdulillah, kwa kweli kuanzia wakati huo twasoma, natoka nafanya dawa. Mimi sijamaliza kulia, bado naenda Tanzania, nasungua Nairobi hapa. Western nimekuwa na program ya kila mwezi nikienda upande wa West Pokot, kuanzia matunda pale Eldoret, Kitale, Kapenguria. Na mpaka leo hiyo dawa naendelea nayo, alhamdulillah. Sheikh, nini ambaye inafanya mtu ambaye amesoma thanawi kama wewe hivyo uende mahali? Kuna watu ambao wamesoma jamia nje ya nchi, wameenda Saudia, wapi. Nini ambaye ilifanya ile difference? Nini ilikuwa tofauti kidogo? Labda unaweza kutueleza pia kwa manufaa kijana ambaye anaangalia, ambaye anapenda kusoma. Nini ilifanya wewe, labda ni kitu gani ambacho kilikuwa ndani yako ulikuwa unasoma, ulikuwa unafanya nini ndio at least pia wewe ukaweza kukaa pale na wao hata kama
kujasoma kufikia wao kama wao. Walai mimi naona katika kitu kizuri kwenye maisha ni kutokata tamaa. Mm-hmm. Hakuna kisichowezekana. Mm-hmm. Na akili ya mtu ndio inamwezesha. Mm-hmm. Ama ndio itakufanya usiweze kwa sababu ukisema haiwezekani, haiwezekani. Mm-hmm. Nakumbuka ile kisa cha yule daktari alijiliwa na mgonjwa lakini alikuwa ni depression tu, hana maradhi yote, wasiwasi tu ile. Daktari akampima, hana ugonjwa. Akamwambia kaa hapa. Wewe kuanzia leo amini umepona, ushapona. Basi yule mgonjwa akamwambia hakuna hata panadol, asema ah, wewe amini umepona, umepona. Sawa, kaamua kuondoka. Daktari akamshika mkono. Hujanilipa? Akamwambia amini umelipa, ushalipwa. Sasa ukiakili ukikubalisha ndio majibu yako. Kusema kweli mimi nilifika pale sina uwezo wote, lakini madamu ni yale masomo yanayosomeshwa ndio yatafanywa mtihani. Mm-hmm. Mimi nilikuwa nikisoma zaidi ya uwezo wangu. Mm-hmm. Na wale waona umetoka university wana relax kwamba ni vitu vya kawaida, hata ni wanaona yale masomo yenyewe sio chochote kulingana na yale makubwa ameyasoma. Mm-hmm. Mtu ashazoea pengine ametoka university miaka 4 5 anaona kama apoteze wakati tu pale asomeshwa vitu vidogo vidogo. Lakini mimi naona wanasema bahari ya sisimizi ni maji kikombeni. Mm-hmm. Mimi kwangu yale naona ndio elimu kubwa. Kwa hivyo ikawa na meza kila kitu pale na ndio nikaweza kufanya vizuri. Mashaallah. Mm-hmm. Sheikh, labda wapi umeenda ukaongea, labda ikakuwa ni watu wengi, ikakuwa pia wewe kuna mahali ukienda, mimi mashaallah pia kuna mahali nikienda nikiongea na najihisi leo hapa ndio. Yeah. Kuna ile watu watakuja wakwambie eh, mashaallah leo shukran ilikuwa, lakini kuna mahali wewe utafeel mimi mwenyewe kweli kuna leo nimeongea. Mm. Hii point nimeisema vile nilikuwa nimefikiria vile, labda kuna wewe mahali ushai kuongea hivyo ukasikia leo kweli point imefika. Wallahi mimi si watu huja wakasema mara nyingi katika, nashukuru kwenye hotuba zangu watu wengi wana comment vizuri na ku, lakini mimi huwa sijiekei nijione kwamba leo nimefanikiwa. Maana yake ukisema ushapanda mlima itabidi sasa kushuka. Sasa mimi huwa sijiekei hiyo fikra kwamba mimi ninavyozungumza au ninavyosomesha huwa nikijiona bado sijafanya kitu. Lakini watu mashallah sijapata yani kuzungumza mahali watu wakawa uone zile nyuso zao hazijaridhika, kwa sababu khatibu anawaona watu. Mm-hmm. Anasoma nyuso za watu. Unajua hii khutba ndio hata pale ukiona wasinzia sanzia saa nyingine watafuta kisa kizuri unakipiga katikati, wote wanaamka kwa pamoja, mnaenda mnasonga mbele. Kwa hivyo kuhusu watu sawa, wana comment vizuri, lakini mimi mwenyewe huwa nimeiondosha hiyo isipatikane katika nafsi yangu kuhisi kwamba leo nimesema kitu. Hmm. Bali kila nikizungumza naona ah, mbona leo ni uzee nini, mbona ninarudi nini. Sheikh, umesema umetaja visa na naona ndugu yetu pale Mustafa mashallah pia na akisikia kisa anaweza kucheka because anajua wewe na visa. Visa umetoa wapi Sheikh, na kuna umuhimu gani ya mtu kupanga vizuri, labda kama ni ile khutba ama ni darsa ikue na ile iko na kisa, iko na ile mtu anaweza kumuingia kwa akili, anaweza kumuathiri. Na umuhimu gani na visa pia umetoa wapi? Kwanza kusema kweli katika darsa au hutba siri kubwa ni maandalizi. Kiasi utakapokuwa na maandalizi mapema, maandalizi ya akili kabla hata si maandalizi ya material kutafuta nusus na nini. Kwanza akili yako uwe unajua unataka nini. Na mimi hujitahidi kutengeneza sijui niite nini, ni barnamiji au ya mwaka kwamba mwaka mzima, kwamba mwaka huu mimi nataka niangalie masala ya tarbia zaidi, tena tarbia upande fulani. Sasa akili ikisha kukubali hivyo, ile akili inakusukuma sasa zile topic. Yani ukisoma kitu unakipatia mfano, unatafuta kwenye vitabu, kwa sababu utakayoyasema leo yashasemwa kitabu, hakuna mageni. Lakini vipi utaweza kuya? So nothing new under the sun. Kabisa. Sasa lazima ujue kwamba mimi kwa mfumo gani nitamsemea huyu asichoke. Manake huenda haya maneno haya ameyasikia mara nyingi. Sasa hii inatokana na bidii ya yule mtu
akiwa ana malengo katika. Kuna watu anangojea leo siku ya Ijumaa basi ajua mimi ni msomi akisimama pale. Ndio za kwata amepanga hutuba nyingine akimwona kuna mtu alimkasirisha na ibadilisha. Anamrushia madongo yule kwa sababu yeye hana lengo. Yeye muhimu ni akutubu aonyeshe elimu yake, materials zipo atazimwaga basi. Lakini mimi mfumo wangu wa hutuba si huo. Mfumo wangu na kama siku fikiria ile jambo katika jamii basi waspendi kuliongelea kabisa. Kwa sababu najua sitalipeleka vizuri. Na visa ni sehemu moja katika khatibu mzuri baada ya Qur'ani na Sunna hadithi za Mtume ni maelezo mazuri. Na maelezo mazuri urahisi wake mtu kukuelewa kupitia visa. Na ndio utakuta katika Qur'ani kuna visa vingi sana. Ila tu viwe ni visa vyenye malengo kwamba vitaendana na ile mada unaizungumza na itakuwa ina faida, itakuwa haina ukosefu wa adabu, kuangusha chini heshima za wale unawazungumzia. Na kile unaweza kusikia pengine mtu atoa kisa lakini maneno machafu au maneno ambayo ya ufidhuli. Mtu pengine pale kuna watu tofauti, kuna mtu na familia yake, watoto wake, mkwe wake. Wewe useme madamu hii ni kisa watu watacheka, si malengo ya kuchekesha. Ni kisa ambacho kitakuwa kinasaidia lile somo lako kufahamika. Naam. Naam. Jazakallahu khairan Sheikh, mashallah ina imefahamika vizuri. Ndio. Sheikh, labda tukimalizia, kuna labda mtu ambaye ushaikuongea mahali uka kama mimi kwa mfano nimeenda siku moja nikaongelesha mahali wasichana. Kamaliza kuongea ile wakati nikauliza aliyeniita akauliza kama kuna swali, mchana mmoja akaamka akasema mimi nime share maisha yangu vile mamangu alinileta na shida na mali tumefika. Mchana mmoja akasema akilia akaeleza kwa yeye nimemuonyesha kuna na sababu ya kuendelea na maisha yake, na yeye amekuwa kila siku anajaribu kujitoa uhai, kwa hivyo atafanya hivyo tena. Labda Sheikh, wewe ushaikuongea mahali, labda mtu ambaye ukamgusa akakueleza ama akaangalia video yako akakupigia simu na pia ukahisi umegusika? Mashallah, hadha min fadli rabbi. Wallahi ni mara nyingi nimepata hali kama hizo kwa vijana, nimepata hata kwa watu wazima. Bali katika mambo yanayonifurahisha, karibuni kuna mama mmoja Mkristo alikuwa na maisha yake ya mali fulani. Wajua ndugu zetu hawana mipaka katika mambo ya kutafuta mali, ameshikua mikopo ya benki mkubwa na nini, kaanzisha kama shule nafikiri, alafu sijui ikawaje kwaje mpaka ikawa sasa ajafilisishwe na nini. Huyu akafika mpaka kupata stroke. Sasa katika wale walimu wenzake nafikiri kuna hizi clips zangu ndogo ndogo ninazozirusha, basi akapata zile, nafikiri yule ameka kwenye status akaipata ile clip, akawa yule akieka wanachukua. Basi hii ikabidi amwambie yule mwalimu, mimi namtaka huyu mtu manake natibiwa, lakini tayari upande mmoja alikuwa ufanye kazi, lakini naona maneno ya huyu shekhe yaweza yakanisaidia mimi. Na kweli yule bwana akaniita yule mwalimu, tukaenda tukamuona. Basi nikazungumza naye. Sasa hii yule mama amefungua grosa yake, maisha yake amerudi mapya. Bwana. Alhamdulillah. Na habari njema mpaka yule bwana anambia yuko kwenye process ya kusilimu. Bwana. Lakini sasa atembea kama kawaida, afanya shughuli zake. Na alikuwa ni mtu ameisha kimawazo kusema kweli. Na huo ni upande wa sokuwa Muislamu, lakini kuhusu Waislamu vijana wengi mashallah, juzi nimezungumza Arusha kwenye muhadhara, nikaeleza ubora wa kalima ya la ilaha illallah katika maisha yetu. Basi nilizungumza vitu, nikimaliza jana kuna bwana ananiambia wallahi mimi nilikuwa ni mzito sana na ni mfanyi biashara mzuri katika kufanya mambo ya kheri, kwa sababu nikiona nikisaidia mtu kama mimi nasaidia mtu, mimi mwenyewe nimetafuta kwa tabu. Lakini kulingana na darasa yako, kumbe kusaidia wajisaidia mwenyewe
Sadaka inakufaa mwenyewe. Sadaka duniani itakulinda wakati unakufa, utaomba utoe sadaka. Sadaka itakuwa kivuli siku ya kiyama, ambao itakuepusha na jua kali. Sasa mimi nimekuta kumbe ulipozungumza kwa mbinu kwamba hizi amali unazozifanya, amini kwa unajifanyia mwenyewe, si kwa ajili ya mwingine. Kwa hivyo mimi kuna shule, kuna madrasa na msikiti kule kijijini. Sheikh nataka tutembelee. Mimi nimekubali kusimamia msikiti na madrasa na nini. Sasa vitu kama hivyo vinapatikana kwa wingi, na hiyo ni fadhila ya Allah. Wala tujisifu kwa hilo, isipokuwa ni taufiki ya Allah kwa ule mja kwamba nia yake ni mzuri, ila ni mapungufu ya mwanadamu. Na sisi Allah anatujalia kama ni sababu tu ya kumlekeza khairi. Labda Sheikh, wewe una watoto? Naam. Una watoto wangapi? Labda kuna wale wanafuata njia yako? Na mtoto wangu ni wanne, mmoja wa kike, watatu ni wa kiume. Nilikuwa na watano walifariki. Allah amrehemu. Hawa wawili wasoma, wa kike ameolewa shamaliza kusoma, na wa kiume mmoja ni mfanyi biashara kwa sasa. Kusema kweli, yeye ndiye msaidizi wangu katika kuifanya kazi ya dawa. Manake nina chuo nimeanzisha cha watu wanaoslimu, nachukua watoto wao sana. Saida dawa yangu ni kwa wale wasokuwa waislamu mashambani. Sasa kosti kituo cha kufundisha walioslimu ni kimoja tu Mombasa. Sasa kumtoa mtu mbali kama uko Magarini, Malindi, Kilifi, pa kumleta Mombasa, basi nimeanzisha hiyo markaz, japo iko kwenye ujenzi haijakamilika, lakini alhamdulillah ina watoto. Na sasa hivi tuko katika kujenga bweni, yani dom ambao watoto kulala. Mtoto wangu ambaye sasa hivi ile markaz, yeye ndio yuko pale, japo asubiri nafasi ya kwenda kwa masomo ya ziada ya juu ya dini, kwa sababu apenda kama mimi napenda sana. Na ndio mara nyingi mimi napata fursa ya kufanya dawa kwa kuwa yeye ndio anakuwa pale pale, anaendelea pale hutuba, katika ndio anakisimamia kile kituo kusema kweli, mpaka pale atakapo. Na mwingine ni mdogo, yuko darasa la 5. Sheikh, labda wakati ambaye autembei kutoa hutuba auendi, wewe ulisema, nafikiria tukianza ulisema unafanya uvuvi, labda uko na hobbies kama gani? Mimi kwanza napenda sana mazoezi. Asubuhi wa kabla baada tu ya adhkari ile 12:30 ninatembea baharini kama 2 hours hivi. Mashaallah. Kuogelea na ku, yani walking ile ndefu masaa kama mawili hivi. Ndio nirudi nioge niingie katika majali yangu ya dawa. Mashaallah. Sheikh, ukiangalia nyuma ulikotoka, ambapo ukiwa kijana mdogo pale, ukikua, ile shida ambayo ulipitia na saa hii, kweli unaamini ni wewe the same person, ama wakati mwingine ni ngumu kuamini? Kwa nini najiamini ni mimi? Kwa sababu haya ni maisha, na hata saa hii kuna changamoto zake. Sisi kama hasa unapochagua kazi ya dawa hii sio rahisi. Unajipa moyo kwa kuwa sasa unaiweka zaidi dunia nyuma, na kwa huioni sana ile shida yake kabisa. Lakini matatizo yapo hata sasa ya kidawa. Mfano baada yako kama hivyo, niko na iko chuo kinahitaji walimu, wanataka kulipwa mishahara, watoto wanataka kula. Sasa yote hizo ni katika changamoto ambazo zinakukabili za maisha. Kwa hivyo bado unabaki kujiona ni yule yule tu. Na ndio Qur'ani inasema innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Mapambano mpaka utakapokutana na Mola wako inshallah. Mama mzazi akikuona, kumbuka wakati mwingine anaangalia status, anaona labda kwa simu ama kwa TV anakuona, mama anajihisi vipi, anasema nini? Alhamdulillah, wallahi ni faraja kubwa kwa mama, anafurahia na inampa moyo zaidi kusema kweli.
anasahau zile shida amepitia kuona ile natija inayopatikana kwa mtoto wake katika masala ya dini. Basi hata yeye mwenyewe anakuwa ni mfano kwa mama wengine, anawahimiza msirudi nyuma katika kuwalea watoto wenu kwenye dini. Sema mwana mtoto wangu maskini lakini ananitambua, kuliko labda angekuwa amefanya kazi nyingine, ni msomi wa aina nyingine, angekuwa na huruma pengine zaidi ya hii huruma aliyoipata kwa sababu ya dini. Naam Sheikh, labda tukimalizia, kuna kisa labda unaweza kuambia vijana wasi give up, waendelee kutia bidii, alafu tumalizie? Mimi nasaha yangu kwa vijana ni wajue kwa haya maisha kijana ndio anafaidi nayo zaidi. Na maisha kufaidi kwa kijana ni kwamba kijana ana uwezo wa kumtii Allah kuliko mzee, kwa sababu akili ya kijana bado safi, haijabeba masuala mengi, majukumu mengi. Kinyume ulimwengu naambiwa kijana ni kichaa, lakini si kweli. Mimi na mfano hutoa kwa vijana kwamba kijana wa kiume amwangalie Yusuf. Kijana mdogo tena afikiwa na mtihani mzito, mwanamke mwenye uwezo ambaye wa kimali na uwezo wa kimamlaka anaweza kumfanya chochote, lakini alipomwambia akubali kufanya tendo baya la zina, Yusuf alimkumbuka Allah, asema ma'adha Allah, innahu rabbi ahsana mathwa, najilinda kwa Allah. Sasa tunapoambiwa kijana hawezi kuvumilia ni urongo. Yusuf wako kwenye jumba kubwa peke yake na huyu mwanamke, na mwanamke mwenye uwezo amejipamba na nini, lakini Yusuf kwa kuwa akili yake ni mzuri anajua haya yote Mwenyezi Mungu anayaona, alimkumbuka Allah. Lakini muangalia pia Maria, mtoto wa kike pia naye kule nyumbani, aseme kwamba mimi ni kijana ni mdogo? Hapana, madamu ni kijana una uwezo wa kufikiria nini zuri nini baya. Maria alipokuwa amejitenga peke yake kwa ibada, alipokuja Jibril na sura ya mwanadamu, Maria tayari alikumbuka Allah, akasema a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, najilinda kwa Allah kama ni mcha Mungu mbali. Kwa hivyo hizi picha mbili ziwe ndio picha ya vijana, wasichukue kuambiwa kijana ni wazimu. Mbona vijana hawafungiwi madhare kule wako mtaani? Ina maana vijana wana akili, lazima wazitumie akili zao katika kuwaweka karibu na Mola wao, ili Mungu awafanyie wepesi katika maisha yao. Naam, jazakallahu khairan Sheikh. Kansana Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Amin. Tuendelee kutufunza, ni furaha sana na nimejifunza mengi kutokana nawe hapa leo. Ndeo. Na pia naendelea kujifunza. Pale nyumbani vijana, nafikiria mimi nimejifunza kutoka kwa Sheikh, anatuambia mimi upenda kuambia vijana kama yeye anaweza, pia wewe unaweza. Kwa hivyo wewe jua unaweza, endelea kutia bidii, Mwenyezi Mungu akufanyie kila la akufanyie mambo yako yawe mepesi. Na tuendelea kutazama Ilmu TV, kipindi ni mjue Sheikh wako, leo nikiwa na Sheikh Hassan Ahmed. Wa hadha salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Asante. Sakala khair.